samani baba, na kuchosha na maswali. Endelea kumaki mtoto wewe, unachosha kweli. Unasemaje? Yaani baba, si nilikopa tumboni kwa mama. Ulikuwa tumboni kwa mama kweli? Sasa nilitokaje tokaje? Wewe mtoto wewe. Wewe unakifahamu kitovu? Nakifahamu. Wewe unacho una? Nacho. Sasa pale kwenye kitovu cha mamako pale, pana mlango. Huu mlango una kitasa kikubwa. Sasa ule mlango ulijifungua nyui, ukatoka wewe haraka haraka ulitoka. Baada ya kutoka mlango ulijifunga haraka haraka mba. Unaona? Ndio kama umetokea wewe sasa. Basi hatari. Hatari. Mama akuumia venye nilitoka. Mama yako akuumia hata kidogo. Ndio kwanza ulivyotoka wewe akawa anachekelea akakubeba.